Hapa fuba, fulu, shoni ukambani wakambo na pigi ndulu. Rasta toka pwani na dunda na kina ngilu. Staki bodyguard na lindo na kamote. Laki babela kishare, Mike mkononi watu hey watu ha. Wanapenda nacho wapa juna wapa the best. Hakuna rapa kaa wewe wendo rafa. Na uta wayona rapa minta baki the best. Kimi tindo niko sawa mpaka. Tuenda YouTube pale umalizie, sitaku malizia. So yes, yeah, yeah. Kaboom, kaboom, hapa uko na Risto BSB Nation. Hapa alafu yani do, kama uko ndani ya changamwe na unaona locks zako zinakutatiza, ziko rough na zinataka kufanya maneno, tembelee Risto BSB pale vile afanye vitu. Hiyo ndo saloon peke yake itakuokolea rasta zako. Iko wapi? Iko karibu na Boom Hospital. Ama acha nikupe namba hapo 0702917566. Kutana na Risto, bonga na Risto. Alafu sisao kuwatch Joseph TV. Tuko online kama kawaida. Kaboom, BSB. Yo, tuko mtaa, tunaganga njaa ndani ya sanaa. Na leo hii, niko na, by the way, ni rafiki yangu, ni wajadi tu, almost kama 15 years, close to 15 years ago. Yeah, yeah, mtaa ni huu, tumekulia mtaa huu, mimi mesomea Mujabu, hapo siyo mesomea. Hapo hapo Mujabu. Yeah. Sasa, atenda kutuelezea mengi yani. Unajua tumepoteleana yani. Mimi nilipotea pia na yeye pia akapotea. Unajua katika maisha kutafutaji tena. Sasa tutaenda kujua je, kilichompoteza mtaani ni nini haswa. Lakini kabla tujaanza haya mazungumzo, ningeomba ubonyeze hiyo kengele na pia uweze kulike na kushare na kuacha ujumbe hapo chini. Kwa majina ni nani? Majina yetu ni Sly BSB Bowlers. Okay. Unatokea katika kikundi gani? Sababu unajua vikundi ni vingi vya sanaa vya artist. Unatokea katika kikundi inaitwa BSB. Okay. BSB. BSB na kitambua ambao kiongozi ni Risto, ambaye pia ni tunafahamikiana kwa muda pia. Kwa hapo BSB hiyo ndio kikundi cha mtaani. Hapo BSB pia kuna mabolas. Pia tuko wengi tu hapo ndani ya BSB. Kidogo na kukata. Sasa mabolas inamaanisha nini? Sasa kuna mtu pale aelewi maana bowlers nini? Bowlers ni watu wa mtaani huko. Wale wasanii ambao wameshikana, wanainuka. Wanainuka na tuna promote na nini ndio waweze kufika zile level za juu. Yeah. So natumai wewe mtazamaji ushajua maana ya bowlers ni nini. So usishangae yani hii neno geni vipi inakuwaje. So kikundi cha BSB ambaye kinaongozwa na Risto ambaye ndio CEO, mko kama wangapi hivi takriban? Kikundi cha BSB wako wengi sana. Hata ukienda kwa social media utaona BSB wako wengi sana. Kikundi ilianza kitambo, miaka 10 huko 15 behind. Wasanii wengi wameonokea hapa hapa tu. Kila mtu akafuata shughuli zake kwa sababu hawezi kaa. Na vile industry ilikuwa ngumu Mombasa, kila mtu bidii apate tafuta opportunities huko mbali mbali na nje. Tumetoka mbali sana BSB na ni family kama family. Mtaa. Kuna kama John Scani, sio kama ametokea BSB pia. John Scani hao ni wao ni wa Scani fulani huko. Wao ni watu wako fulani. Hao hakutokea huko. Na kuna huyu nani huyu zingazinga vile. Jina kidogo nimenipotea. Manopi. Manopi pia ni best yangu sana. Ambilienda wapi? Hao ndo mafounder walianza BSB kitambo sana. Wakatafuta opportunities Nairobi huko. So siku hizi hao wako Nairobi, hata mnamuona na act kwa mamovie hizi. Utaisaidia namba kama in case akija maybe tulongelonge ama mweza kuwa na contact zake? Namba zake niko nazo. Hao nao ni watu wetu, ni family. Sasa kwa wewe, kama wewe katika hii sanaa uko katika kitengo gani? Mimi ni DJ Vegas Live. Na DJ ukienda ukitafuta huko Mikindani utanipata. Kama club za Mikindani, hata Paris huko tunapiga DJ. Paris wapi? Za Paris hiyo ni Paris club. Ukienda Paris club utalipata. Sasa nini kilikusukuma katika hii sanaa, pengine ya DJ? Pengine ni kitu katika familia ama pengine tu wewe mwenyewe tu ulihisi nimependa mimi DJ, acha mimi niingie katika hii sanaa? Na DJ tulianza kitambo wakati tukiwa madansa, tulikuwa tuna dance tunapiga mashow kila mahali. Ndio tukaamua sasa ile pesa kidogo kidogo tukatafuta hizi tukanunua ma speaker na nini. Sasa ikawa tunazikodisha mahali tukipiga DJ pole pole tu.
Asa hapo ndo pacho nikaanzia, ukikodisha maspeaker asa wewe unaenda kama DJ. Napiga shot na organize mapati ni na nini, kila mahali mnaorganize mapati, my event. Asa hapo ndo DJ ilianzia, tukaanzia hapo sasa. Na sijui kama pengine hicho kipindi kama ulikutuliwahi kutana na mtu na huyu msanii anajiita Malaki Kenya. Ah, Malaki nampata sana friend, best yangu sana. Okay. Mm. Natoka mbali, yeye ni msanii mkubwa na mimi namtambua. Yeah, ana kazi yake naijua. Yeah. Napiga kazi nzuri sana. Kabisa. Yaani tumekulia pamoja tu hao wote ambao tunawataja hapa ni watu wa mtaani. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekulia hapa, nimesomea Mwijabu yani. Yeah, kwa hivyo sote tuko mtaani hapa na nafurahi sana yani venye hichi kunichache BSB kilianzishwa. Pia kiliwezesha wale vijana ambao pengine wangekuwa na mawazo potofu ya kujihusisha pengine na miadarati ama kujihusisha na uhuni kidogo, unajua pale ina keep mind yani busy na inasaidia sana ya. Hata ma mabolas watu wanapiga pamba safi ili wasiingie mambo na drugs na nini. Mabola unapiga pamba safi, wataki watu wa maunga na nini, na kusanya vijana wadogo wadogo pamoja, unaambia wangara wapige pamba safi wasiwe kama mateja. Sababu Mombasa huko watu wameingilia ukete ni na nini, ukiangalia teja wanaona ah bembe itakuwa kama teja. Lakini ukiwa kama bola tutasema hapa tunataka watu wasafi, watu wanang'ara, tutaki mateja, tutaki watu maungaunga. Sasa nasaidia vijana wadogo wasiingilie kete ama nini, kwa sababu watu wengi labda ni majobless. Na watu wako jobless kwa na ile kitu nafikiria ni kete. Hii Mombasa hii. Hata mambo kama haya usanii inasaidia watu wasijiunge na vitu mbaya mbaya kuni mbaya uni. Sababu BSB hataki watu hataki waone wauni huko. Kama wewe ni muuni nakaa kando. Atakiwa ni waundi, hata usanii hiyo inasaidia vijana wadogo wadogo tunasongoza pamoja na mambia kuhusu uzuri wa usanii. Inasaidia. Ndio maana hii kikundi ya BSB imeanza kitambo na hata kunyea kuwa nateja hata mmoja, hata huni waga hakuna. Na kama si ingekuwa si hiyo sisi wengi wangeharibika. Hata sisi hata kama mimi singekuwa hapa sasa kama DJ. Ingekuwa nishenge. Ingekuwa nishenge ile mambo ya unga huko, lakini sasa kitu kama hii inatufanya busy. Na kuweka business na pia ni opportunity ya kukutoa kwenda ni flavor. Kama tumepiga show Nairobi huko unaona. Sasa kitu kama hiyo inakufanua macho, ushaona? Nafungua industry. Umeenda paka kama Mikindani huko, Bamburu unapiga mashow kutoka. Unapata exposure. Unaona pia wasanii wengine wa mbali wanakuonesha vile mambo inatokea. Na Joe Falme ukipatana nao kule anakuambia vile industry iko. Kina Ketrix. Ketrix pale kwa Mombasa huko, lakini akamia Nairobi. Watu kama wao wanakutanja Arusha, wanakufanyia macho. Wanakupatia ushauri. Vile utatoka, wanakuambia kutoka si hivyo haraka haraka, mosmos. Mara tunaanza polepole ndio tutafikia zile pole zao. Kabisa. Hata watu kama nyinyi tunapatia mkono sana wiki kaza mnafanya kazi nzuri sana. Kuja kwa hood kwa street. Unajua wale watu wa media wale waweze kuja paka kwa street huko chini. Lakini mnatoka paka kwa street mnaangalia wasanii chipukizi. Wale ambao wanatoka polepole. By the way, tumekuwa tukitamani sana mimi na mwenzangu Van TV Media tuweze kupata hata maartist ambao wanainukia, pia tunawaoji alafu wanapata ile exposure na kujulikana, kwa sababu social media inatizama na watu millions of people. So kupitia pale, kama una channel yako YouTube, watu wataanza kufuatilia kazi zako, na katika hizo kazi zako hizo ni moja tu inaweza gusa wale watazamaji wako na ikakutoa, unaona bwana. So mimi naamini ni magongo yani ina michimbuko la talanta, kwa sababu hata balaa mwenyewe Simba nafikiri ni kutoka hapa paka kwao ni kama mita 500 hivi. So balaa Sharama mitani sasa, mbali na sanaa, kuna wale pengine chochote skill yote ile ambao wale artists ambao wanainukia wanajikuza nao kujikibiza, sababu huwezi kuwa katika industry ya music throughout the week hadi weekend, lazima katikati hapo utakuwa una uko free. Free ilikuwa tunacheza mpira nini na nini hapa hapa Mujabu ground, lakini kwa sababu ya time uje hawezi fanya kila kitu wakati mmoja. Pia sisi tuko na mashughuli yao, kwanza na muziki tuko na shughuli pia unafanya. Tutakuwa tunapiga soka kidogo, lakini sasa ma time inakataa. Sasa sisi ndio kwa mashabiki tuna support team yetu hapo ya Mujabu Gen Talent. Na kwa kama bado iko paka saa hii, wale wale vijana wadogo sasa ndio wamekuwa timu kubwa sasa. Sasa tuchowa tuna support pia hiyo timu yetu hiyo. Kama wewe unapiga muziki unacheza mpira. Umeelewa? Kama wewe unacheza mpira unafanya unaingia kwa acting. Kuna watu wetu pia na act kina Bujubuju, kama unamjua Manopi. Bujubuju unamjua? Wao saa hii ana act, hata kuna kipindi yao inaendelea kwa Maisha Magic, mnaweza angalia. Kitu chaitwaje? Tuwa Sarafina. Okay. Naendelea kule kwa Maisha Magic, kuleza angalie.
Sasa michungwa alipata pata vipi yani? Mtupuja alikuwa hapa zivokambia Mombasa kuna opportunities. Aliweza kuenda Nairobi kule. Nairobi ndio kuna opportunities nyingi sana kule. Sasa huko Mombasa kidogo kutoka na kuvenda Nairobi kule. Kidogo mambo kapanuka nini na nini. Kapata connection wakagauni akaorganizewa. Sasa unajua mimi hiyo nitatamani mimi niliame jiji la Mombasa ile. Japo ni nyumbani lakini sasa unapata sasa kama hiyo mambo kama hayo kukanyagia unajua yanavunja moyo. Ah, sivyo ni pole pole tu mosmos lakini pia uwezo wa bahati yako iko wapi? Itakuwa Mombasa ama itakuwa za kwa Nairobi. Sasa inategemea na mtu mwenyewe. Lakini kukosa ni jaribu kutekote au sio? Ukaa hapo ujaribu uende kule Mombasa, Nairobi pia ujaribu. Sasa show ambayo ushaipiga. Nitataje tu show mbili tu ambazo ushaipiga ukasema da hizi. Ndio mimi yani nilitimiza yani nilifisha mali ambayo kwa nataka yani. Yani niliweza. Show lipitia Nairobi huko Langata iliongazi wana Jalas, mheshimiwa Jalas. Aliongana show huko, lipitia show moja kubwa sana. Kina Otile Brown walikuwa nina nini, kina Masauti. Sindu hapo sasa. Watu wasanii wengi walikuwa, lipitia show maana sana, tukalipo pesa maana. Yu ndio naweza kusema hiyo show, lipitia show maana sana. Lakini Mombasa, wale wapitia show nyingi moja maana. Bado, nizi sindu gondogo nina nini, hapa hapa, lakini si show maana. Si show ambayo ya nini za kuku? Kuku kaseji nyingine. Sio. Sasa, ndoto yako ama maazimio yako ni gani? Mazimi yangu ni kuenda juu kwa fija kama kila vile DJ Khalid na nini wala juu kina DJ Maferosi. Hiyo ndo maombi yetu kufika kule level za juu. Ndo pia at least pia wewe uonekane kule umefanya pita, alafu nataka pia niwenue wasanii wetu wa magongo, wasanii wadogo wadogo pia tuwenue, si tu wenuke peke yako wasahau hawa. Kwa sababu hao wanakusupport sasa hii. Pia ukifika kule juu afu wa support. Kwa sababu usani mdogo kimwenua tayari ushamuondolea vikwazo vingi. Kwa sababu huku kuna mitihani mingi sana. Wataingilia uteja, waweza kuwa mwizi. Lakini tukiwaenua wasanii wa chini tuweka huko juu, tutakuwa tumeavoid vitu vingi sana. Alafu hata yeye pia anaweza jisaidia na akasaidia pia familia yake. Kabisa hapo umesema. Sasa pengine pale kwa social media mtu anaweza kupata kivipi yani? Kwa mtu anataka jamaa anataka pengine ya inbox hivi. Unaweza nifuata kwenye Sly Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, kila mahali kwenye Sly BSB utaniona tu. Sasa unaweza pronounce hiyo word sababu ngine pia ni ngumu kuelewa hilo. Kwenye Sly ni hivyo tu, hakuna mwingine. VJ Sly. Hakuna mwingine, ni mimi tu VJ Sly. Okay. Polars. Yeah. Utanipata tu kila mahali. Utanilike. Alafu kila month ninatoa top 10 charts. Kila mwezi tunatoa mwisho wa mwezi ngoma 10 bora. Maisha leo. Hii itatoka Friday. Okay. Friday kwa hivyo watu waangalie stream video live kila kwa page yangu utaona tu top 10 charts itatoka. Huu mwezi sasa uangalie mpaka sana Mombasa pia tunaweka ndani. Underground pia tunaweka ndani. Atake wala sana kubwa peke yake. Hata wa stream uangalie. Wasanii wadogo wadogo wote tunaweka ndani. Tunawainua. Hapo kusema mnaweka ndani. Una hakika una wenzako kama BSB ama ni kuna sio BSB pe, hata wasanii wa magongo Mombasa wale wa underground wale wazuri kama ametoa ngoma na ngoma imeita fresh tunamweka ndani. Na by the way hakuna kitu kizuri kama kukuza talanta na kushika vijana wadogo ambao wanaenukia katika sanaa, kwa sababu sanaa ni kazi ukitilia mkazo. So sisi kama wasanii ambao tuko huku chini tushikane sisi kwa sisi na tuweze kuinuana, ili wale ambao wako kule juu ambao tayari wame make it waweze kuangalia waone vijana kweli wanajituma. Wacha pia sisi pia tushike mmoja ama wawili tuwapandishe juu. Sasa cha mwisho kumalizia ambacho weza malizia kuambia watazamaji pengine pale nje ambao wanakutizama kwa sasa hivi. Ya mwisho ilikuwa nakuambia muziki ni talanta. Na kila mtu ambaye ana talanta yake asifiche. Wewe jaribu, useme ati mimi ni msanii, wasanii wengi wako huko ndani jamani, waweza mpa mic akachana. Mimi huja ni DJ. Sasa hata tuna sura mahali unapatia tu mtu kwa street unampatia mic. Anachana, unashangaa vipi bro, mbona hujaenda studio? Anasema ni hivi na hivi ni hivi na hivi. Na ukiangalia ni msanii mzuri sana, ni freestyle anakupigia. Lakini sasa wengine ni waoga. Anaogopa kwenda studio kwa sababu hajapata exposure, anaogopa kuingia studio. Mambo shada kule hata kwa moja hana ngoma hata moja, lakini msanii ukimwangalia ni msanii mzuri. Sasa naambia wasanii wetu wasiogope. Hata sema hata kama ni vijana nini naota kusaidia uchange change uingie studio. Sasa studio ni nyingi sana mtaani huko. Na sasa kule hata natenga unatoa na record.
hata 500 hata uweza ongea na producer akakonea huruma akakurudia akakusikiza akaona mtu na kukupatia muziki hata ma DJ wale wenzangu pia wasiogope wajaribu hivyo hivyo. DJ Academy ziko nyingi sana, unaangalia moja unaingia. DJ Academy tumeorganize Nick na Spin Cycle, VJ Chris akona academy yake. Kama hizo groups, pengine mtu yuko pale anataka akujoin ama I join ile aweze kupata ufahamu mwingi zaidi, ama ni kama atapata connection yote ile ya kuweza kuingia kwa studio na kurekodi, anaweza kujoin vipi hizo groups? Kama kuna msanii na kwa hapo underground yeye anaona anaweza ana talanta nini na nini, ingia tu kwa VJ Sly hapo inbox yangu nitumie tuongeleshane hapo ndani. Msanii yoyote tu hata siogope. Namba ambayo ya join ya public ambayo una share ya public ni gani? Akiingia tu hapo kwa friends zangu ataona namba yangu hapo. Namba yangu ni hiyo moja, mimi sibadilishi. Namba yangu ni hiyo moja, ingia tu mimi. Kila namba mimi ninashika, hata siogope, apige tutaongea, tutachatishanga, tutampa mwelekeo vile tunaanza na vile tutamaliza. Hata siogope. So ingieni kwa Facebook page yake, hapo utapata contact zake, utapata namba zake za simu hapo. Kupitia kwa hizo namba wasiliana na yeye. Then kutoka hapo sasa the rest will be history. Kama ni msanii, kama ni dancer, kama ni MC, hata siogope. Wewe ingia, mimi najua vile nitakusaidia. Sisi tukapo kwa sababu kwa ajili yao. Sasa kwa wale ambao tutatafuta watu ambao tuweza kuwaoji, pengine kama kuna rafiki yako pale unaweza kumwala ambaye ana da ukaala kwa channel zetu, kaambiwa na kuna jamaa hapa tutafutaga interview, kama kwa mafani bana unaweza kutafuta hata sisi pia tuweze kuwainua. Sawa sawa, wako wengi sana, hata kina utile marafiki zangu tuko naye mikindani kule, akija mimi nitawashtua moja, hata pia mpige naye interview moja, naambia hawa ni watu wa media wa huku kwetu street. Anaofia hata kwa ile majivuno hawezi, yule ni mtu wa roho safi. Yeye pia ameniuliza kama vile city zimetoka chini, na ndio vile yeye so anajua vile industry iko, anaelewa. Akifika tu wewe nijulishe, na mimi pia nimshtumu nimuite mwenzangu pia tuandamane naye, at least tuje tufanye hiyo, tufanikishe hiyo. Mimi nimefurahi kwa muda wako, ni kipindi kirefu by the way, yani kama Mungu tu, yani tukota tutafuta Saniro, yani katika pita kabisa tukabidi tulie hapa, ndio basi kabisa nao katokea. So mimi bado naendelea sana, bado naendelea, usione najua mmeniweza gitaa iko wapi, lakini ukiingia kwa YouTube hii channel yangu utaona kuna cover nyingi nimefanya pale za gitaa lesson nimefanya. Yeah, na Tony vile Tony tu alipotea. Tony unajua tena Tony unamjua. Tony Opondo. Tulikuwa msanii pia, lakini sasa yeye mingia katika siasa kule. Lakini still bado tuko pamoja sisi na yeye. So mimi sina cha ziada. Ile changu ni kusema nitaenda pia kushare link yake kwa channel yangu hapo chini, muweze kuingia na kubonyeza kengele, at least mwinue channel yake iweze kufikia kiwango cha juu, ili ndoto yake na azma yake ambayo iko ndani ya moyo wake iweze kutimia na kuwa ya kweli. Mimi sina cha ziada, ila changu ni kusema kwaherini.